Huyu ndiyo Safina Kimbokota, mshindi wa tuzo za Women Sports Arts and Culture. Leo nataka niongee Kiingereza kwa mara ya kwanza. Quality. Naomba mzima vyombo vyenu vyote, naongea Kiingereza quality. Wale wanaosema sijasoma leo nataka niwaonyeshe. It is diploma from Makerere. Safina Kimbokota, Woman is Sports and Arts and Culture, is kipengele. Welcome. Habari za usiku. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kumpongeza dada yangu Mona Lisa kwa kuandaa hizi tunzo. Kiukweli mimi hii ni mara yangu ya kwanza, na ninaamini hii tunzo inaenda kuwa chachu kubwa sana katika safari yangu ya sanaa. Nipende pia kuishukuru familia yangu, dada zangu, wadogo zangu, lakini pia kwa kipekee zaidi mume wangu ambaye amekuwa akinisapoti. Najua kwamba wanawake tunapitia changamoto nyingi sana, especially kwenye sekta ya sanaa. Unaweza wa kufanya kazi hadi usiku, kwa hiyo ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kuelewa kwenye hiyo situation. Nikupongeze, niko naye yuko pale. Nikushukuru sana. Na nipende kuwashukuru Watanzania wote ambao walinipigia kura. Asanteni sana na usiku mwema.